unaitwa Odieno. Odieno, mimi ni Odieno hapa. Yes, nimesikia mambo yako kwa hii area. Nimesikia mambo yako kwa hii area unazumbua sana. Umesikia? Nasumbua. Hebu kwanza yaje sasa. Yaje. Hii nyumba yako nimekuja kupiga size. Umesikia? Mchana yote unalala hapa? Mimi niko kazi. Usiku uko kazi. Shift. Usiku unafanya kazi gani? Usiku unafanya kazi na kwanga ki kazi ya wewe ni mkono usiku kwanga haya hizi ni nguo ya askari hizi ni nguo ya askari hiyo ni ya nguo ya askari hii nguo ya askari na kwanza ni kwa nyumba yako aliacha hapo alikuwa anaenda mahali haya hebu kaa chini hapa kwanza kaa chini hapa kwanza kaa chini kuna nini nika usiku ndio uko na kazi si ndio Nona, Hai,